Yaani kichwa changu kina vitu vingi vingi, yaani siku zimi hata sijielewi maamuzi ninayoyafanya na hiyo. Alafu pia nilifikiria kwamba mahusiano yetu vile hamna mtu yote anayakubali. Na ninachofahamu kwa sasa Thomas anatoka na Anita. Najua utashangaa ila ndio hivyo. Anita akamwambia hali ni shwari huku, tunaweza kuja. Tumefika pale ndio tukayakuta ya kuyakuta ndugu yangu, lakini wala hatukuwa tunajua chochote. Siku unasikia kikao cha familia kinaitwa hapa. Eh? Mimi mamako nimeumbuka kabisa, nimeumbuka. Jamani! Ana nini cha ziada kukufanya wewe mtu mzima ovyo umeenda ukaonga gari? Unajifanya umempa Anita na wewe ulivyokuwa mbaili mshenzi wewe. Hey, the only advice ambayo naweza kukupa mtoto wangu ni wewe ukaongea na babako. Eh? Labda jaribu kuongea naye tena, labda this time atakusikiliza.